Mtazamaji, haya ni mabasi mapya kabisa Nairobi, anaendelea kuteka hii Nairobi, anatumia mafuta. Mlio nyumbani jamani, kama mlikuwa mkuja maandamano, mkuja tuanze hii kitu mapema. Newsroom wanangoja news, muharakishe. Tutapewa pressure. Lakini kuongeza maana zile mizi zote. Yazi wakan predictable bwana. Mbona bidai pata na kasmu wewe? Unajua mimi niomba yako. Ndio jamaa. Eh. Kupiga huko. Mwamba, mwamba, mwamba. Mimi siamini ni mmoja wa wanajenzi mkubwa wa waandamanaji hapa. Akolai bila chenga huko na viongozi wa jenzi wameanza kudumu na ili kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Ukimwangalia huyu ni miongoni mwa wale viongozi ambao wanaaminika zaidi na majenzi wakaweza kufanya unyemwezi uzidi kwa mwingi. Hali ni kama hiyo. Yo hapa. This guy. Yeah. Kufiti. Sawa. Mimi napenda pizza bado. Asante kwa effect yangu. Kaji man. Good? Mmoja wa wakubwa wa waandamanaji na ashafika mjini huyo. Sasa nitungoja tu wengine. Labda wako na meeting pale Stanley Sarova. Sasa tujajua vizuri, maana huko nje tulipo ni nje ya Stanley Sarova Hotel na Mother Street, na huko ndio ilikuwa wakutane waandamanaji wakiwa na maua ili tuwaelekeze pale walioadhiriwa, pale walio pale scene ya walioadhiriwa. So tunangoja, na kwa kweli tuone kama mambo yatakuwa vipi. Naviona kuna askari ni wengi tu, naona pale wale ni maaskari tu. Kuna vikosi tofauti pale, kuna Kenya Police na kuna GSU, General Service Unit. Na kule kwingine pale juu nikiweza zoom vizuri ni vile kidogo quality inapotea, ila mtanivumilia tu mniruhusu.
niwaonyeshe tu japo kiduchu tu. So kuwa nasi hadi tamati ndio tuwahabarishe, tuwafahamishe na mzidi tu kutusupport, maana kwa ajili yenu ndo maana tuko hivi, tuko nje saa hizi. Wewe ukiwa nyumbani, sisi tunakula tear gas hapa nje. So tunaomba tu mtusupport. Basi ungana nasi hadi mwisho na mzidi kubarikiwa, kubwa kwa wadogo, kwa Gen Z, kwa millennials na wale wazee. Yeah.